Asante governor mtarajiwa. Nataka kumuleta member of East African Legislative Assembly Mheshimiwa Oburu Odinga. Karibu sana Mheshimiwa Oburu. Wananchi wa Kiminini, sisi tumekuja kutoka kwetu kuja kuomba kura, na tunaombea Raila kura kwa sababu yeye anajua mpango ile amefanyia wananchi wa Kenya. Yeye ana ujuzi ya kutosha. Wakati walikuwa na Kibaki, uchumi ya Kenya ilikuwa imezoroteka na ilikuwa inakuwa kwa negative 3. Lakini baada ya muda kidogo tu Raila akawa waziri wa barabara na akasema infrastructure, walibadilisha na uchumi ikaanza kukua kwa 7%. Wakati walikuwa wanatoka kwa serikali na mimi nilikuwa naibu ya waziri wa finance, na tulikuwa na Uhuru Kenyatta. Uhuru, sasa uchumi ilikuwa inakuwa kwa 10%. Kwa hivyo akisema yeye atapatia wananchi pesa, atapatia wananchi matibabu ya bure, na wanasema atatoa pesa wapi, yeye anajua pale atatoa pesa. Anajua kwa sababu ako na experience. Kwa hivyo nyinyi wananchi wa Kiminini, ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, tunawaomba kila moja yenu tupigie debe Raila Amolo Odinga. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante. Wapi makofi na Oburu Odinga. Vijana mko tayari? Vijana mnasikia? Wanga